Moja katika kazi za Idriss Sultan, nyingine zinakuwa zikiacha watu midomo wazi. Kupitia page yake ya Instagram ameweza kuposti naweza nikasema ni caption ikiambatana na picha ambayo imekuwa imejenga zana tofauti, lakini pia ni kichekesho cha aina yake. Kama tulivyojua, Idriss Sultan na Bilnass wanakuwa ni watani. Hawa jamaa wanataniana sana hususan kupitia page zao za Instagram. So bwana, kwa siku ya leo Idriss Sultan amechukua picha ile ya Bilnass aliyokuwa amesimama na Nandi, ambao amepiga huko kijijini walivyoenda kijijini kwa kina Nandi ama kwa kina Nandi kutambulishwa. Halafu kaambatanisha kwenye comment kwamba walikuwa wanachati. Sasa Bilnass akamwambia, kaka Idriss, nimekutumia picha ile nimevaa nyekundu, naomba nisaidie kuedit ili nimechishe na mchumba wangu Faustina. Yani Faustina kwamba Nandi sasa. Alafu Idriss akajibu hapa chini, sawa kaka Bill, ondoa shaka. Lakini cha ajabu ni kwamba baadaye picha sasa baada ya kueditiwa alichokitaka afanane Gauni na Nandi, ase kidogo huwa inachekesha. Ukiangalia katika picha oh my god, this is too much. Hebu angalia picha hii mdau, alafu tunaweza kucheka hapa. Kiukweli Idriss mtu mmoja ambaye ni creative sana, yani creativity yake inakuwa ni ya tofauti na watu wengine. Bana, hii ni JIRIWAS TV, nimeona nikusogezee kwa sababu imenichekesha sana. Sasa kwa upande wako sijui itakuwa umeipokeaje, lakini naitwa sana JIRIWAS na hii ni JIRIWAS TV. Karibu tena, usisahau kusubscribe na kushare na marafiki ili tuweze kutengeneza mtandao mpana zaidi. JIRIWAS TV ni yetu sote, subscribe now.